Boom! A woman is him go come shillow, no, no. Juha, I saw Sadwan as you know, Elderas. Nine man Adam Uko Jivano calling his injima. Nine man Adam Uko Dunga Fundato Fundisad Mohammed Jibril. O Sikwaleo Rende na Wishia. O Anauma. Boom! Il fait une analyse, un calcul. Il va voir Eldaras, Nwakomor, Aukaya, Kabat Nongonku, Wala Nongonjema, et Kawan Rouhashelishiwa. Lukaya, Njojivo, Haini Manada Moulou, Abo 3x3. Wa Eldaras a partagé vidéo, Aukaya, Siwasaya, Rende Naudunga, Aukafudi Adorambi Aukaya, Wala Sildo Fanyanalyse, Rambaoke, Debaïno, Ya mwana halima ngabo, il y a quelque chose qui cloche. À chaque fois mouyamba, il y a quelque chose qui cloche. Ika wo, c'est de naufanya calcul. Aukaya homa donir de ishiya. Ou insinaudi wa Azali, ensemble pour la pal. Rende naufanya analyse. Na mje pia mjie mwone analyse. Ya huwa na umama na halima ikawo wende na ufumbua somu ya 78,000 euro. Wakati ikawo ye somu ya ufumbula tifanya kalkuli neze gramu neze gozo ntipia. Gamjo uonavanu alifanya mpartaje wanruwa one. Haukaya zinu zido hamba. Hauka wenji ruono manama Samir na wasawa duamba haukaya fundi kajaliva, fundi kajaliva. Kabati mri ya paruhe ya vanu ya mbafundi halivi nrongo. Aussi quoi leo wanaoma mwana halima wamba fundi halibi 12,000 euro. Wavumbua 1 kilo ya dhahabu, 1 kilo ya dhahabu 80 grammes. 1 kilo 80 grammes. Tinaudu waze dimanche ali. Gamufanyo ni kalkuli mwane nywa komori ya ukaya. Na mji hawa nji mpartaje mwaneze kalkuli za 1 kilo omadoni wadu idu hamba 3 kilo. Kwa japaro hayaba nuatamka ukaya waparo tolo mapesa. Hajimba eswali. C'est bien d'être là. Parce que mro analyse. Aba sarifanya se kalkuliza hako. Gamjo wona ya 1 kilo. Ewa na umama na halima waivumbua. Nane mapesa ikawa ya vumbua. Rito ujua hele mapesa ikawa do ya njia. Hauke mapesa ngayo menji. Ndo mwambia ninyo akumori mrambuwe ukaya. Kabati nrongo zabidi jerdo tataliana. Haina bango ifanishwa bidii do kanom shinzi. Bansi wa babu fusha swandro analyse. Si wa babu fusha swandro wa calcul. Wa komori na wakevan waone eze calcul ir dan zol zifanyevan upando ahe ye 1 kilo 80 grammes ya vumbulo no anoma mwana halima. Ne som ya 78,000 euro. Wedo wingu ne cheva de chantis. C'est la ciel et la terre. Garandi sao. Au kayanga mono kawin johan msamjia. Gagne 100 quelques. Je calcule ça tout le monde qui a fait ça. Quand on a vu la vidéo, on a vu la maman de Halima. On a vu la machine de la Mazahidi. On a vu la machine de la Mazahidi. On a vu la machine de la kilo. Wakati kao owaheya watakeo fundi kwa japaru haba kanga bomba vya liwa. Shotsu haba fundi liwa fundi liwa. Gamadiso na mwone. Wakomori ze kalkuli na kaufanya tazinu. Ganyabo nyontipia nga mjowo na hema tuyahani. Ze kado na unesawa. Gamoneso e kalkuli ya 1 kilo 80 gramu. Hale e makati yao ya ikawenda ralinga. E makati yao 1 kilo 1 gramu. 1 gramu ya dhahabu. Dubai e makati yao hale. Ikawenda 25 euros. 25 euros, nous analysons en goût. Mintu na bezom lo ambeja o George Mamba le cuit. Enfin, analyse, on est dans moi et 25 euros. 1 kilo, 1 gramme. 25 euros. À Dubaï, Komori, avant de dire à Komori, à Dubaï, à l'époque, 1 gramme, il y a 25 euros. 1 gramme avant, il y a 25 euros. Yidja, 1 kilogramme, 1 kilo. Ya dhahabu, yo 1000 gram, yo 1000 gram. 1 kilo ya dhahabu, yo 1000 gram. Yo 1000 gram.
Wakati kao ya bangi 1 kilogram, 1 kilo 80. 1 kilo 80. 1 kilo 80 ya boyo 1080 grammes. Rifanya 1080 grammes. Rifanya 1080 grammes fois 25. C'est-à-dire 1 gramme. 1 gramme ya boyo 25 euros. Rifanya 1080 fois 25. Au caramba, 1 gramme yo 25 euros. Dubaï, à l'époque, riparissa 27 000. Riparissa 27 000 euros. Et 27 000 euros riparissa. Rija, rangalia, wana umama na alima wamba fundi, halivi 12 000 euros. Yo de bandu fundi halivi. Kwa jeja paru wamba kafunda tomba inru, sarangu fundi alongwa juzi wakubali ukaya, mba inru fundi ato ato 12 000 euros. Riangali ya 1 kilo, ya vumbula nano mwana halima, 1 kilo 80 gram. 1 kilo ya dhahabu yo 1000 gram. Rijal sanganya ni 80 gram, ya boyo 1080 gram. Rifanya fa 25 euro, riparisa 27 000 euro. Wanema wa Komor. Donc, ye logiki, ya wone sa ukaya, parce que logiki, ya he montant, ya he 1 kilo 80. Hafaida ya gramu ziwiziri na majana matani ho Dubai à l'époque. Ya bwe mapesa ya bidi yaje 27 000 euros. 27 000 euros fundi aliva 12 000 euros. Awe ka bidi kawabaki 15 000 euros. Yo de somu ya kawbidi. Comment? Ya bwe entere ya bidi parahani. Wakati kao 1 kilo 80 grammes. La fanya se calculi, ya gramu ifaho, ziwizili na majana matani ho Dubai, 25 euro. La palisa kema pesa pia ya he dhahabu ya bidi yake 27 mil gramu. E ya bo, ye entere, ya bo 50 mil euro. Na mangali nyo tipi ya mrambu. E ya bo ye entere, wabidi wa ihunre entere de dommage, wabidi wa iparise. Et 50 000 euros. Il y a des gens qui ont mis sur un. D'où? Il y a 78 000 euros. Il y a 78 000 euros. Il y a 78 000 euros. Il y a 1 kg. Rafanya ce calcul. À l'époque, Zahabu, il y a 4 grammes. Il y a Dubaï 25 euros. Il y a 4 grammes. Et quand il y a des gens à l'époque, il y a 10 euros. Chassis siramba 25 euros. Il y a ma pesa, il y a 1 kg. Il y a 1 kg. 80 grammes, il y a 27 000 euros. Il y a des ma pesa pia. Il y a 12 000 euros. Il y a des gens qui ont 15 000 euros. Et bien, nous sommes dans la zone. Il y a 50 000 euros. Il y a des intérêts. Il y a des dommages intérêts. Il y a 78 000 euros. Il y a des gens. Et calculer hindri zafani wa hata 78 000 yinu ya kahuja. Hosonu mwa wana uma mwana halimu. Mimi gama nzoni juwe. Tifanya ze calculiza hangu. Koma le calculiza jio très élevé en ce montant. Tila wahunu wabasa. Gamjo gramu ya Komori. E gramu hula Komori à l'époque kawanda ralinga. E gramu hula Komori Ika huenda si huna majana matano. Hula Komori à l'époque. E makati yao. Iyo 15 euro. Tija tifanya. Haukaya. 1 kilo ya dhahabu. Iyo 1 kilo. Iyo 1000 gramu. Tifanya plus 80 gramu. Iyo. Yabo iyo. 1080 gramu. Tifanya fwa 15 euro. À l'époque. Iyo Komori. Bonafanya 15 euro. Si j'ai paris ça, 16 000 euros. Déjà, Fundi Halivi, 12 000 euros. Y'a voir regardant, et Kangabo Shabaki, y'a voir 4 000 euros. Et à l'époque, comment, si Swanadam, Rjokahouj, Rikens, Rikalkule, Rangale Ukaya, 78 000, moins 16 000, Hamapesa, y'a
un gramme de zahabu kesero yo komor hale hale à l'époque yo komor et zahabu yo komor ya kanda kesero si fanya ze calcul si unrukaya 1080 grammes yani 1 kilo de 80 ya boyo 16 000 euros rija rifanya 78 000 euros ya vumbulo ya ukandi zofundia lindo wo moins 16 000 ya inika wo du yahaj ye montant raka ufanya ne 15 euros ya bo fundi bidi ya libe 60 000 euros ezi nusi judge ya bo enter fundi ya kabidi ya libe 62 000 euros. Oui, vanunga zoka ya dhahabu yodo heyana usia. Mro hangu wabatura muta wanga mfanye se kalkuliza hangu. Écoute-moi, vive le Comor, c'est mes calculs. Ntunji ya pasunga zoka ya hadisi inu ke janiki wa detay. Dhahabu inu. Dhahabu, s'il vous plaît, zinrongo zile la justice, sabanga mfanyo embabe ya hangu. Ema kama doa lona. Ema nararungwa helini uriwono mwana mwana halima izo yeye ya hamba. Havumbwa 1 kilo. Halir dombila 3 kilo. Fundi ya saa rungwa ikawbidi ze rungwa zini zontipia zedo mahakama. Wende wa renge kiltasi wanikiwe mapesa mba mwanzao. Ya vwa mlatade kutlawa. Kifo yujondo dano gondo. Kami mwara nando. Gamfanyo analizi hangu. Person ne me fait peur. Nyotipia nganyarme rezo sosyo. J'ai droit à faire de mes calculs. Vous êtes qui? Vous calculs. Vous êtes calculs. Vous êtes calculs. Vous êtes calculs. Vous êtes calculs. Vous calculs. Vous vraiment, nous avons dit. Nous avons dit que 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 nous avons dit qui va dire non. Alors que Fundi Akubali Pia, Fundi Akubali Pia, Hakubali pia, hambangu joliva, hambangu nende, ani odo okul konstitusyonel yende ya renge. Ye kiltasi, gamfanyo se kalkuliza hangu. Alafu mimi, gamfumbuo. Aktuel ma dhahabu helifao. 1 kilogram, gefao 40 euro. 1 kilogram, ani, 1 gram, gendao 40 euro. 1 gram, gendao 40 euro. Aktuelmo, gamfanyo se kalkul. Ema pesabidi ya kiralinga, haruma 1 kilogram 80. Et ma pesa bidia kira linga pia, avasa actuellement, avasa lizambao. Un kilogramme, yo 1000 grammes. Plus 80 grammes, yo 1080 grammes. Rafanya fois 40 euros, ya boy yo 43 200 euros. 43 200 euros. Et kangarifanya au montant, ya shi avasa lizambao actuellement. Si hale. Oui, Ngamjou et le Kara, tout ça, c'est, ils ont si tout, Ngamjou, que Dhabou, y'a de rien à aussi, y'a de rien à aussi, c'est gramme, là, je suis pas là. Si j'ai dit, si Fania, Dubaï, y'a pas sans sambao, un gramme, y'a d'au 40 euros. Un gramme, 40 euros. Y'a pas comme moi, actuellement. Si Fania, y'a un kilogramme, y'a, parce que un kilo, y'a Dhabou, y'a 1000 grammes. Rifania plus 80, y'a 1080 grammes. Si déjà tu fais une fois 40 euros, actuellement il y a 1 gramme. Tu paries ça 43 200 euros. Déjà payé 12 000 euros. Normalement, il y a un sabidi si libre. Et quand un kilo y a un gramme, il y a 40 euros, il y a 31 200 euros. Aouka y a fundi, a sa halibi 12 000 euros. Ils ont des lois wahamba. Il y a un sabaki 31 200 euros. Et quand il y a un gramme, il y a 40 euros. Et il y a 78 000 euros et nous, il y a déjà. Gouéchio, mon frère Sadi Hassan, il rectifie dans 1 kilo, c'est 55 euros. Il y a beaucoup de gens qui ont 1 gramme. 1 gramme,
56e actuellement. Oui, il y a un grand rectifié, un grand. Il y a un miturum. Il y a un hadith. Il y a un détail. D'abord, il y a un hadith, il y a un sisiwa. Watu fanywa detai ye dhahabu wa ushahidi ni wanadamu wakayabo kabata jukaunizia ntambe hizo ikawado nifikirio. Person. Kabata jukaunizia ntambe hizo ikawado nifikirio. Person. Wanaumama na halima wajana eshonde hombin. Wakati kao fundi Jibrilu habeha eshonde hombin. Haonesa ukaya ekanga manzao zenongozinu zisobonti na mfanye namna hata mwede mafanye kirtasinu, mwede marenge emape sanga oyabu. Yabo zenongo sangi zo close. Garambo kaso ntipia, kavati mru, ni mjomba manahalima, ni mru ya parorongoa, yavumbua emapesa ikao, yavumbua emapesa, ikao nganjo upa, orangabo tonton, yavumbua emapesa ukafundi ya parota ukaja parotoa. Kabati ya paru vumbua. Jame. Shaleo benda fundi ya rongwa juzi. Alhamdulillah. Wana umama na halima. Wende wa vumba ukaya awaliwa nusu. Alori keke japaru kubali waka waliwa hindu. Abozo jokwanza rambi. Ngarjo kanyu deba ikawo ilo mpe komplike. Gabo mabibi. Aniani gabo mabibi. Ya de truc. We gabo bana mirana. Mbi waka aktuelma Dubai. Genda wa 55 a 50 euro. We. Après, je me suis fait un peu de parce que si je suis Google, si je fais un peu de temps, il y a un gramme ou il y a 40 euros. Je dis que je fais un calcul. À la fois, je suis un peu de temps. Il y a des signes qui ont dit Shidane, wanrua Mane, wanrua Vurane, Zerongo Sazamba, Fungi, Ambaukaya, Nawendo, Adunge, Kertasio. Ambe anruwa dunge kirtasiyo wende wa itzahe mapesa gajo tolo. Bahata e 78 mili kaudi ya vumbulo. Oui, merci beaucoup, Chanchi. Sandepa, yon tsuka ufanya tabu ifiza angu. Oui, tiele wakadabwe huzwa par kara. Ye komario huzwa par hing. Komario huzwa par gram. Alafuna renti yo. Gamrengo imruange kanzanjevan. Salam alaikum ajimbe soli para un dia shadoya rijiviwa bada wandu kwa jakaudo kubali kwa walivwa hindu waka uhima upo wandushe wakwa do ani kwa jakaudo kubali kwa walivwa hindu riwono wa nyanyasi wenji ya soaswa ramba rilidaze sonrika wa eldarasa bangaride ya wakatikao uwadezi wa ondasi aukaya ngabwa heya wandu upofundu watusheo. Assalamu alaikum ajimbe soli. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bon, on est allé sinon, Mimi, nous sommes allés à Fondi Jibril. Voilà, nous sommes la fille, moi, Halima. Chaque hadisino, il s'engage pollué au Haku, les réseaux sociaux. Donc, il a dit, moi, on roue Kazaki Fudimori. Ammar, on roue Kazaki Fung, il a dit, moi, Hainam Zima, on roue Nou, Waili, Ulonahaki, et Hakiahe Imrejei. Shanga mina masuala matano na nzao ni ya uzise. Hauka nga mwesheleo ndondono. Mwanamsho hatuma na Halima. Haonesa haruma video. Yoka edahabu ya hae kilonra. Za dahabu. Leo o wanama hae wajawaonesa ka 1.80 kg ya dahabu. Suala la handani ni uzisao. Okabane dhahabu inu. Inu yona detay. Gabo 14 kara, 18 kara, 21 kara, 24 kara. Kaijaparo onesiwa o usowa hayo kabane inu dhahabu. Ya 18 kara ubia 21 kara. Baadi ya zetabu hisi izo zahaja. Mimi tipara. Huu nufaranta. Harima emashirika ikawo nga huzao de dhahabu. Tiwa uzisa. Wanambi okaya engramu ya dhahabu ya 18 kara ngendao 40 euro.
izozi wizime komor leo hii amanga rjua uka haina dakika ya biashara yobadilia yojua hea yojua sihi chao hanu mimi na nzoni uzise si johanza ekenti yatu ikana mahakama ya kweli okando vanu valio mtitindo nono ikamla adhimu ike emazahidi wakayam au ya bijutie ya kawima ya dhahabu iyo yaje ya sertifie ukaya ya dhahabu inu hika en kilo au hika 3 kilo haukanga rjiuzi sawka ele kawulu thabiti ndelama na halima weyamba 3 kilo au ndu wano mahae wamba 1 kilo 80 gram iyo question ya ladhimu ipozewa question ya abili waonese edha habu ikaharuma karanga pisiko ya mundo bahanu wanu wajo parisa ebei ya edha habu question ya raru wamukaya Jibril hatuwa wa 12,000 euro. Pourquoi zenongozi nwa tuparo zamba kabli ya juzi Jibrilu ya meka hatuwa fumvu la mapesa. Donc kambra nangalia e problemu inu ngeo na mzinga manyomu nji. Le kaulwe la mwiso. Wanruba hondi mwambau kaze nkamezinu zinu kame kawa imwanamisho hatu mwana halima hazazima na wanu. Geladhimu wanu wawo wajiwa parwa wa sertifia harumwe mahakama kamini ya kamia hangu ikana gramu kada. Shia wanu wanu kwa japaro oneha. Pisiko mtu amini mwana adamu mzima ulo na kilo ya dhahabu komoru. Yonge ladhimuwe kemru hazima dhahabu hata itsanganya ije en kilo. Kafadhalika 3 kilo. Donc, wakati ulonuongu, wasaya mwanda ukaya, en gram, ya 18 karangyo 50 euro. Shatilu angalia mrumu karibu na wanumana halima. Yafanya posto yeti ya leo, nguoneso kaze entere, abonga mchu, ze entere, zija 11 milyon 900 et quelques. Zaharmoye de Deneim. Halafu. Halafu, Fundi Jibril, Harmoye de Deneim, Vakama Pesa, y a une espèce, y a 1 850 000 Zaki Komor. Gamanzoni Uzise Mahakama. Article Ndaïne Kisharia. Yuane Sauka et Zahabouinu. Il y a un terrain qui est là, dis-moi, il livre 11, 12 millions, presque 12 millions de francs comoriens. Avant de voir, nous, on va lire chez Dindi. Donc, Mimi, nous sommes dans l'homme, nous sommes défendus de fond de Jibril. Il y a un problème, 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 il y a un problème. Efundi Jibrilu, pisiko karindo tatawua, gari hundra unga wa matata baina, ya he familia he mwana mshohatu, mwana halima, elewe mwana mahae, haka ujaya mbe 1 kilo 80, na we mwana mshohatu, mwana halima mbe 3 kilo. Yewa sibitifuwa kwe linguwa ndababi yago. Bijutie ya vime dhahabu inu, ujo ya sertifie, ya done papie, pisiko zinungozi lupia ngela dimozi keno shahidi, yoke kweli ya dhahabu ini vima, ninyo fulani, yika en kilo au 3 kilo. E gramu, ya dhahabu inu, yika kombie dekara, uone bijuti ya nejoka uja sertifia zinungo hizo, donku ngela dimozi zinungozi nuzi, venuhe, hau kweli, wanuwaju vumua, bari lemewa, ne hadisi, ya mshembla maungu, Salam alaikum. Maradame njifu na ajimbe swali wa komori de ukaya evanu la kazarambe de ukaya
fundi watu haina somu ikaudu ya vumbu lwa kajaraya wala kajafanya kalkuli za ukaya gamlivo inu wa unti liva inu tsekazo anrabo njakazo anrabo shaha accepte ya live ya 78,000 euro fundi ya accepte kajakansa tre detay ya wane damu wenchu jukansa na mbivano heni ya dunge darasa ya fundi juzi fundi haonesa ukaya na wende warengwa ya kirtasi hukun konstitusyoneli ekasa irengwe mapesa ngajo ujabanga oyamu Samahan. Oui. Ngamjibu mana matso ibanu paro alimali. Yambaka wanwara nsizan rabo bakwa jamba 78,000 euros. Kairi mana alimali hotukufu hao. Wende wa adunge conference o wanaume wa mana alima. Aji imani mani. Wambo kaya 78,000 euros de mapesa pia. Manama haji. Imani mwambi, imani mjibu. Kamujibu mwa frere. Ema pesa pia pasko wamba hundi halivi 12,000 euro. Renga 12,000 euro. Wala udunge zweka uwodo ya hamba. Emba biyabaki shahiri. Ema pesa woyarongowa. E konferansi. Hapumbu wakawa na kila linga. Ewa liwara linga. Ufanyaze kalkuli ngojo sila urambuwe. Ufanyaze kalkuli ngojo juwa. Wamba wabaki 66,625,000 euros. Plus 12,000 euros, ça fait 78,000 euros. Yavoye combien? 78. 66,000. Fundi aliva, yamba alivi 12,000. Ufanyaze kalkuli unjarma addition. Ufanye 12 plus 66 mda ukana berak. Na yo kalkul ya ki sepe 1. 2 plus 2. 66 plus 12. 66,000 plus 12,000. Yo yo hamba 78,000. Abo ti dir nan blan ezitso. Le ukaya, nye zim gune djane zen ngozin. Ukaga wana problemu. Bon mame, rentre cinéma. Mamet, mon frère, Gampanso Fundango et Bunaïn, et de Bainou Kaïtian manège ce sud depuis longtemps, et de Bainou Katsupulation Langouane, y a pas qu'à tirer de fanya calcul, y a pas Gampanso Fundango et Bou. Bon, vraiment, Mamadou gagne un problème. Haukaya Zenogozin ou des Azilayanze, Gazamba Haku, y a pas qu'à tirer de Haukaya de fanya calcul, et de Fundango et Bou. Il y a des banou mono manada mouya kanti ya one saukaya. Va fanyo a kati basse vraiment pesa kada. Haouye tabou kada. Omama, s'il vous plaît, t'es mon frère. Quand j'ai pas romana, rentre une trouble, tu j'en bloque. S'il vous plaît. Ou de moi, n'aima, on part une zima orange, et qu'à sous 20 ans. Une sous pas sa fondant quoi, et bout. Et quand tu joues, c'est ma volonté. C'est moi-même. Haïni m'rougé libre. Yarongo heli yanzao. Haini msami miyo jwende ya nongo zane minoto blok. Na wake wanruan jena ni blok. Bo mama bye bye. Ciao. Temo ferme bye bye. Wede mwana meikao. On respecte, on respecte. Me tu me vera plus. Ana fomu hambiyo. Babo ngo ishiyo. Shakuna uja unijibu. Ye debay nunga mpato fundonga ibu na mnaji. Gawona problemu shi etuabu mhamadi. Wakati kainu debay kao fundonga kugudezi wangu dezi wangu dezi wangu. Et première solution fondée on est saoukaya. Na main de marengue kirtasio constitutionnel. Et zelongo zike close. Zelongo gazine non ambichi. Ya bo si se kalti na droit mbria fanyi analize ya. Ya gramu na ara helienda ho. N'importe quoi. Amurango bo pauleta unji yo participe ba ho. Waka gojo ka waka kontro. Waka na waka kontro. Ufanyi mbabi analize ya. Ndi apare ya hangu. Ntuda ili ya rongo. Gamfanyo analize ya hangu mimi. He dhahabu ya vumbu ulwa. Haukaya rambi ulwa. 3 kilo abasanga rambi ulwa. 1 kilo. Ridi rambi ulwa na zasaya. Ukaya fundi kajaparo towa. Wanaumahe waonesa ukaya watolo amba hini. O wapara hunjamu imunga milibu. Na ike mbulo kontro amwa. Et quand il y a un grand nombre de joueurs, il n'y a pas rien dit. Il y a participé à ma hadith.
Panatsoi Amazon wangadi yembavi ni hubloke. Ni hubloke. Chloé, en tout cas, nous avons dit que nous avons insulté, nous avons insulté. Ndele makali maikanga mwemba wakatujisi. Assalamu alaikum. Atuka mguna ujaze heri shai ya mando de respect ya partage wa hani mratangeza fikira zae na uonizi wae na zambishi. Na unadro wambe shado ukaya wa kerespe. Merci beaucoup mon frère. La mwishili. Mimi harumaye hadisi no ya fundi watu, fundi Jiburilu kwa mwana machiramu. Mihudunga haku. Ze... Zedeba zahahu haku mihudunga sidungu surtu ye makalima ya fundi juzi. Alhamdulillah ile upo taasisi ye makalima ya wano ma mwanahalifu. Onko mimi tikanzani nji mbavi nifanya analizi upande huo. Upande huo kahindri. O yedeba inu ngiona matata haku hamande heli hajimba ye. Ngiona matata. Paske wanauma hao kwa tikle matuhamba kali. Madisa wani mwana mshuwa hawa. Donku tuta hanrepete nrongo ya hawa. Chama mtu wanzan siti nji ya harumali kalima ilu la ukana. Edeba ngiyo na matata haku ngiyo na mdrabo zinji. Kartujua fundili wambuze mdrabo. Kartujua mwana hali manefami ya hendu wambuze mdrabo. Almuhimu ngabu vahanu wambishi yao mdrabo haku. Donku tishia wanauma ahe wapara. Yukana heni mrusha ngiro fundi Jiburilu ya renti mwamu. Ya renti jao, ya renti jao. Donku tika hanza ya pare. Wardi wafanya uapeli tena wanrikao washangirao efamia hahe awe mwanamshwahi wa rentsi wa mambo aniyedeba ike ya, ya hahe na wanajiburilu ba mathalani waliweza kanga bwandu wadea au kwatuarongoza amushilo wana wa rentsi na wa rentsi ye yani yetartibumbi ikaungwa onio waifa ngwa ani ngwala pizao fundi Jiburilu ngwala pizao ze famiza fundi Jiburilu shakwa tutsa ha wanroji na wasutene u Jiburilu mathalana woko wanza Jiburilu warongoze wanru wao au wanjia rumwe de bazabari donc ngabo matata menji tikanza nifanye ni nje Zimbabwe yavu ya ukana kairi ya hadisi inu wai ani waizie ama zinrongo wizo zidoka kleri wa mbinrongo nzima harumwe famia hao majiburilu yenge na kalima zima yambao. Mashallah. Jibule kalmala Jiburilu ndio mzima. Ilo haukana halivimbavi wabaki kweli hakubaluka ngo hilo. Zabaresa mia ya mwana halima watu kana kalima zima. Donc hiyo ndio mimi na kutokana message iwasu ili. Ekangorongo kartuishi ya basa. Ekanga una maka ewa. Abamfikiri huzia marabe menji. Et quand on a encore en tout cas, mashallah, on a eu Jazeher et Aukaya, on a eu ma kalima, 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 yote heli lanzao pastore nga mchongo upara tatu upara wa samli lukange joki lukaya zerongo zinu narudo jokaya ya dokash kash mtina usida uani mtina uzizia rambilo arunu kwa mesaji rizie horongoa hodea sika rudodea chana wafanye wazie waridea au wadia ufundi watu bedia chonga sirijibu. Assalamu alaikum frere. Usalamu wa namatira mkoste hapa. Kesi kuna ujazeli mgojwe suji ya munga wa mgojwe juwa urongo uwe wabasa. Shado ukaya ndolongo wa haresu. Rekote ya fundi, rekote ya manalima ukaya wa uwanru ikawu hanimru. Lijuwa ndaza ngo zinzi hise. Olewa sipara jovumbula ili hanimru ngo esham ya keya. Merci beaucoup. Lewa, salamu alaikum. Kumsalamu.
Madame Matura, mon bouquin, Mr. Hakou, ou Jou. Merci. Kuja Parukator, ou tu es le Kwamba, ou toujours ou en Haki. Chère Marquina Fanya Gabriel, Premier Mauk et Subira, sur le canal Siwaku, Vamaneka du canal Siw. Ciao, Kuja Paruka. J'apprends le contraire, le cas droit chemin. Alhamdulillah. Merci beaucoup. Takanaje sana tishia ambavi fundi na mnajeleza juzi njatsansa ni tsai detail elewa injinji shaminga mwele wakana fundi utamwambihani utulamwambihani ili wa wasijini lezela fundi barakai fundi ono parce que zrabungi zingizo zinji shasisi aminyo fundi ha nsumda ilia shama mtu amba hadisi sirani leo fundi Rijua hile fundiye liya. Sisingare lokana kabunda bobo zinji buhari. Tafumini mbemina kanza nambi mwana maturamu. Sijuhanza. Banaka wimru. Vamana haku. Sudeshi yesu anduwa mbao. Babu wangu wanzuwa ujuse mo. Asunga ujua kazi. Nunrabo shangana nangara mbao jau. Nasibo kushapo mzee. Ulewa manama. Alafu wa mwende wa mwende. Ndio kani subira wanjua njia yao waomba makalima fiti wangu wanzo wao pani wao wao doye amesheme wao wehundwa jina ili uhebusi ufrenja ufrenja welewa ili waje bika hizo kweli haya usiku babu zina kuzo kweli ruji kalme parce que ngulina haki tuji kalme ado jirozone ambavyo ambavyo zina kuzo hendo afimbe mbamba kili bangli titangu Mwenyezi Mungu yaniva sabokana ngabundrabu okotea hao wanaume manhalima na wanhalima parce que mimi ndango na conclure kwamba 1 kilo ajamba 3 kilo abo ils ont rabo direct wasalim merci beaucoup mon frère en tout cas haini joka ukaya de heri Mwenyezi Mungu akusudie joka njema Mwembe zenjema zanungo zike haer, zivirendo cha tuto zanada ya buti upula na sheo. Haukaya watike mdu njwa ba, tiramujao, ya historiyo ni mitine na ibea Facebook. Ya historiyo ni ngyo rangu hale fundu watu nguchozo adabu. Kejapalo ambishi haukaya batolo wa hingu. Rangu wakati fundi ya rangu wajuzi lewa ambishi haukaya batolo wa 12,000 euro. Izo kejapalo vumbulo. Na hizo rangu zao le amani na usalama. Tupara Atuman Ilias, rinjie, ripartaje, shawo muhimu kwa kerespi. E ya mando de respi. E ujabatira mwini ya tenga jivrila de ziwa o. Je suis le commandant numéro 1. Kwa he Erdaras. Assalamu alaikum, mon frère. Wa alaikum salam. Ya mando wa mwini ya disiatu de respi. De respi ya di ya mando. Ndiyo mon frère. Eh ben sembabe mimi na kanza ni njaro na hadisi endelea yapo. Na rikera dire lewane babanu si wa komori sha ususwani si swangazi just in a panic. Wawa. Chiramu rishis interview za fundi ya eleza ukaya kati na problemu. He ni mesomu ya jwamlo angingujoliva. Izunga joko bakisha zamana Halima na Mwenyezi Mungu naye. Dehelil. Narikera disisi wa komori. Shahusu swani. Dasi wangazicha. Ipaniki inu. Rizie ni mri ya sijirende kavala hende ulo na ankli. Hawende ulo na uwezo ya haya zenungo zini rudiri tapaniki ya saya. Fundi hasambula somu fulani. Kajazi harasha hakubani. Yes, akubali ambapo ndio warengo akilta singujoliva. Ndio warengo akilta. Alafu yesisi mara ya basa sisi hindri ne fundi arongwa ranzi juice. Fundi kaja kaukiri urongwa. Harongwa ranzi juice. Eh, esu akomori rekonsori partage ronese kaya inista ikini kaja stack esisi hindri. Karkara dirazia ritrudi renje za paniki jizo wano mai warongwa leo kaya e hadisi munaihise. Rikaulayumu wanoma wa manalime kakwa churongo. Siwarongo wa wanonroaji.
le warongwa wambi hai debai nune yise. Habo ketina. Ika mrundwa o ketina mrundwa zibirilu shawa wamba ke debai nune yise ibakisha manali mana zibirilu. Basi. Zibirilu o wakorefo ezo zibirilu ya hamba. Samahani mon frère, nrogwe mbavi, alme makalima wambi yavo. Gami si. Wanaume mwana halima. Wanaume mwana halima wajawa eneza helila she problemu wakau endekse. E wanruwa zibirilu. Ikaubidi wa generali deli maelewa hey. Deli maelewa nibule ntimi kana nibule ntimi zimkana barak naam tishia ahamba ukaya na mrensi hodeya na mrensi de bayinu shaye mwinyi aukaya mm-hmm. Ekanga bo wangu wanjie de bayinu wayamba uhasibabunda wo aukaya inu hadisi lo mahakama shaye nikiwa mwanama samiri hajaka ugoni inikiwa mm-hmm. Nono hajaka ugoni. Wanadamodu waja wata polomiki. Gamziji wao. Mm. Shaka mjaona mru wa Jiburilu. Hau mru wa Erdaras. Ya javanu ya Kazadeba ya Husumana Halima. Kamja parona. She wajao. Wanrikao wajahanu kwa wanili yomu wana Halima. Eyabu na mnaje wanzuambe. Kangabu maparoli yomu wana kabidambi she. Ikaubidi wawo watransmit. Message. Wambie wana ukaya kaljamruma ni bonono. Kaljamambia ni bosamir. Wajwe wambi. Shaleo wahansi hata wala wajuse de bainu. Na vanoe de bainu. Mkiye niya rangu hale. She waka ujawa yunduwe ahaku. Waide mana masamiri ni wasaya. Wow. Ehe mesaji hamani yo. Ekangu transmete mesaji. Na ambie wanruahe. Be wanruahe. Rekawa waru murekaka jawaruma. Waode waje warungu waonai. E naoka warungu wanai. Abati skaza ndungo. Wewe, amwelewa. Naboka warungu wanai mitiromu njaparodea. Muhambi ya samiri na nonoka na mrezi. Shakabati wakati. Imana mama na halima hauma na halima jorungu warimjibu. Sheka warimjibu, rika ufanya kalkuli za kara. Zahara rika ufanya kalkuli za heme. Eza habu waivumbua. Rali wavumbula 3 kilo. Wajava wavumbula 1 kilo. Wajava wavumbula nasomu ya nziwa o. C'est normal, wanadamu anirilamboka ya y a quelque chose qui cloche. Yo de mahadis. Yabo eka wa mboka. Amushili. Izo minakanza ndudine le Zimbabwe. Njahara ya harmeso mwisha. Rikubaliana izo samiri ya kahambe kakahamba nai. Rikubaliana ukaya izo nonu ya kahamba hamba nai. Sha, ritiduwazo ukaya. Ah, mizeransi. Sha kwa jazia. Ah, sana kubali, kubali kanga mwandu wa reponde onai. Izo jimba ya fanya, izo jimba ya fanya kazi la zonjimba. Eka hau reponde nai, yoti njema reponde nai. La, je suis avec vous. Che kanga mwa reponde nai, ila ija apartiri ya nono heli ya rongo wa. Ka justu ke korek. Abasari si, ija apartiri ya nono, narele wane. Ija apartiri ya nono heli ya rongo wa. Ija apartiliano nuhu heli ya rongo li chachoga na damu wa juhamuo shaho rongo wana yoti njema gamidamina we hodea yoti njema yoti njema jesu takura beko nguwa repondeo abu wanu wamba u nimi nga manzo ninji harmadis rawanu wamba wa wakahamba rawanu wa repondeo narkeradhi rizie hadisi inu bawenye hadisi reka ya mbloa 1 kilo reka mbloa 3 kilo wasa waele wana. Je suis d'accord avec toi. De Bain aussi, si Maraïa, Nahususan d'Assoua Komori, Rizier de Bar, voilà, ou Abassa. Ben, il y a un gonjema, chez Ponadjouan, il y a un gonjema, je suis d'accord avec toi, mon frère. Chez Rodanzao Tunde, et ce site piratage, comme nous avons un Erdala, c'est un site qui pirate. Chez ce site piratage, on a un Jacomore en faux. On a un aussi, qu'on a un gonjouet de Bayafun du Watu. Na wema na wajua wa asibabu ya presyo. Wakarla usinda ruwa juwe solisyo. Ehe, na hii wawo duwa bidi wa transmete mesaj. Paske mimi tulamu. Muzamba hata kwa tu chansi. Mimi tulamu. Wewe, mimi tulamu gamu ni komia di kadopi matona. E de baini ntinawe njia. Sofu ya mdujo hea ya defu. Diyo gamu habia ukaya ntinawe mbana basa. Gamjozi ya ntinawe njia. Seye mdujo njia ya defu. Turamu, ngokubale kaya fundi ya domana. Oui, il y a deux manas, bien sûr. Bien sûr. Bien sûr.
Bien sûr, mon frère. Chekam rujo huyava, ya di sinu. Sinu sajuma na halima nefami, tika ufanya analizi, setu. Shami mituramu, ya ujo huyava na fedha hifundi, wallahi nganjo mjibu. Wallahi na mnyezi mgu nganjo mjibu. Ntina usina nreziste kaka njibu. Ekam ruge na armu ya unifuna na jimata ya nita. Zabari mtuko fila reziste. Ntina ureziste, ya ujo huyava na fedha hifundi. Mimi edeste. Yabo izo mrongozi wa mniki wao ni fundi yabo ngazenda ondapa. Ile hadithi tuambia mikade yaba nuga uhama kutuelewa. Ese mesaji zangu mikade ya ngamjueli njo ujibu. Omuhimu nchide ye juwa leo. Turamu eka ya hunjia. Inga mwelewa kawa ujo unjia normali ujeleza za haho normali. Shamathala ni yo kiri ya basa hupara na ndawa na mru. Helila yo kiri yemru hadisyo ndawe nae harepote nani. Amjom bloke. Notom bloke. Asi abodobanu mimi ranzoru wa sili harume puwe. Wanadamu wanu babanu siwa kumori siswa nda siwa ngazija. Hena mru yena ankli injira ane manyanya. Nabozomo hao kwa shindi wa ziransi. Omuhimu yepuyabidiri kaye. Heni manadamu jokubali. Yede bainu na rita we hasonti pia. Shaheni mrujonji ya hafebe hifundi minga mjordin zambi. Ye ujehe yavanu haptoza fundi jibrulu sheo. Wakatikawe yede bangyo mahakama. Fundi jibrulu haunesa ukaya. Na mwede marage kiftasikava gamjorege mapesi. Seka mwe hevani ya mtozi adabu nchina uziya. Nchina udi ya mru. Changa njuambi ya mru ka arete. Ye avuka wafundi ede ya renge habila ukaka na uja unikiwa ransi sitabishane la wabanje mlo jino utensisi la wasa gamono kanga we mp kawe chaila nga unavira no gari hadisi wede mwene maulonu mafe siwanzana surespekteyana Shakaravi, Urenzi, okay. Et Abidin Darenke Manali, ma désolé, ciao. Ok, c'est beau, allô. Et quand Gabo Jokanza participe, il dit que Jondia, Cha, Wajokanza, tu compliques, Wajon, tu compliques. La sonne Marseille, Karja, et Manada Mumzima, y a juste un touche, Wumzima, Wamba Fahar, de Mwango, Akadeni Mundra, Mana, Shawadunga, je m'en bats les couilles. Kinani kiliana, si accepte inruni yao, shade ukaya wa kemaste hii, wanru, wajeli walungu wa oo, haukaya ikanga wanungu zamba juzi, yamba, imwane mshohatu, wede arenge kiltasiwe, zanungu ngejoka close. Apoge jaka ubidi, wanru, wavurani haku, wanru wa shidani haku. Assalamu alaikum, mon frère. Alaikum salam, ça va? Ça va, ukanga mjuka wa hupu, harma leda avu, uleku, wede mzee. Wede mbada. Andabi mbada hangu. Yabunga weje. Salamu alhamdulillah. Inga mwini. Mwini kubiru atashantu shundo kwa yungi onzi. Wala. Kwa mimi tidungumba vye suje ya kundi. Ndi kumazao kusi mstehi ya kundi. Kwa tidungune za vira leo haruma wanauma halima. Shai hadithi nungi ndo huli. Apo yandi sa kule ngejuko wa suji kundi. Deba ya nono ilati nungu kwa imhos, nitu amini kano unoha hadisi lena mwana halima ende ya rungwe halima. Nitu amini kwa njoo ya wala piza huwa hadisi lona fundi onde wajibwe halima. Shizo raa za wana adamu. Mimi tujo haba, uchiramu.
ribakishara mazo objective za hapa kundinge na darasa hanjia ngoe darasa mdo hamdia rezo unji parce que yabonde yaminye dini ngode yaminye ma waiva rezo shazindo ngoza husiane mali ya fundi jimri na mwana Halima wao watoto wa Ziranje Ziranje tranquille yakubali kana ngula mpendo kadha yeto kama na Halima nikiwa yakubali amuslomba bya matadungu Muhammad Shani amwema hadisi hajelezo kana abatola nusu ya mapesa abayonda ya renge historia bodisi dungu fundi hamba ekangarto wao yo swadaka wankaz jazajene yoti swadaka wangu juu na ikakubali kana ngilwa abu lazima mpendito besh don kwa mwana Halima ya kubakati nikiwa mpendo nani kiwa sisi rijibaze harmaze dawa za hahe rizidunge rizisuive riziprotege paske ekanga ona mru ufanyo dini ngao wajibu uprotege itiminyewa na wewe ni kaba nja mru wanzo ya emini ekanga ona upanga iladhi mumpu eshi hitoka humbehatisha yonde edini shesti jeni yahe edene inuti suje ya hatu kano no harongoa utorongoa heli ala pizao batunuka harikikira ya mru vemru kawe yankilia hahe ngyo inji haungwanzo ya jisise ya jirende hama katuelewa ajahunu hajaha jibu chezi zonti pia majibu ya yonti pia weo kufanya direct enu kujahadi sinafundi kaba namju kufanya direct mao utonjia udefandeze ideza fundi ni namna uonao au fundi katuzijua ikale wenu hunja hurongo za mbonai haumru hajavu harongoa na izu hata fundi katuzijua bo manhali mabahe nono ha yarongwa zili jomkini shaka katuzijua shairi bakisha sisi enga rifanyao manaza ndongo zinungizo nzira enga doko ziranjeje e kapati mayo yokana simpaka ndwa zambe ho ntipia wandoko shangria e eda wa inwa nzo e dinie ende usoni kapati mayo zokana shinde ruone fundiri hadisi kazi ya zosaidi la na wandwa wabeze haraka wa debara sendendi ilir jojodunga harmaze darasa za hake ya imarangu, merci beaucoup mon frère, mashallah baike makalima waha da tabienji shaga mambu hadisi narizia upandu wahe eswadaka umuhimu mwamba mwana hadima ni kweshe nrusha aba safundi harongoa handa ukaya yeso lisyo yonzima badi nrogo nyangu mbashile wala mwa mbashile honda o mjina mwana hadima anibweni ise bweni na maroni se 250 ye na wili yonyangu wa mdulenge na wili yedo mahakame dalenge kirtasi ilize nongo mafurele zijua uhisa ni mbile nongo mazano ni awin kamidawe uwisho kompran gavano tselewa izo haba mafurele sarangu fundi ya unesa ukaya nende ya renge kirtasi se tre facile ya weke jabidi wake polomik ibidize nongo zihise yekirtasi ndi ya rengo wanduwa unuka yema pesa vumbu ula sebo uti sebo ndibano habio mimi tseleo paswe yenge mrato ni para nambio kananga vahu sangetia ui kuliwa tseleo wa hizo ndibano habio mimi ee yisa bari hini kantora nurenga sileo yu hata manali yu hatu wana umahe wewe hatu wana umahe kwa mafreri nishina mkanebara kwa wana umahe kaubidi rango usikufundi ya rongo wa juzila wendo mahakama pia done avuka odambi avu wende awane avuka wendo mahakama wendo atakirtasio waoneze nrabo za hatu neze kweli za fundi nrugo yonyangu wendo basi ya mwago upando huu kwa oo excesu afishe eka unja nenga njo ubloke wa misidami wana kwa rongo wanayu yo ujo ninja naika na unu wanate na paske se mwa Facebook se ma page nsu menase nsu dea alafuzo minjo kwanza na ambi mwafule vanu rangosi kufundia rongo ikabili ze rongosi ke close wangu na wende warenge kiltasi yo zihise o guguru uli yo hinri undo ujiro mimanga mwambia wakana histori iyo mimi ngemba niparambio kanto renge sanyerotiyo vanu tujorambio nende kwa jomba mapesa toma shashi mda mwenda renge kitasi ya jare kiperendo ya hae ya iyo nyo nziro bo ya suje uye mgyo nziro mbuka tujua mbuya ndisonda babi nge hisizonda babi isakadu wa vili ba mihudunga haku umi ujiwane mipango ya haho change bidoka na ifuba iraji kava nkamra sajitaro mazero zozinu wadu parasa wandu wenji wadu buskile shaka hamba ba mtu bloki ya mtu bloki hata anga tu tunda kasi watsanu mimi amambo hadi sidzima mtu wangu amambo hadi sidzima welewe
Mimi kasi mimi les réseaux sociaux d'autres sont bloqués. Gamujibu Elsesu, merci beaucoup. Merci beaucoup. Gamujibu Elsesu affiché. Merci beaucoup. Yedi ajokanjema. Gamujibu manema tshona ne jakatim bloqué. Merci beaucoup. Jokanza kujenja tena. Elsesu affiché. C'est que je vais te dire. Et quelle soirée nous guio va nous gagner bao d'abord que la Facebook fond dans ton goût des ziwa comme habillé et quand on a zamba parabo jealousy ou que face à face avec moi si quand tu dis quand tu longo zanduna et quand on wanzo para ou longo ni wone ni wone chansu hanza ambe ou kaya tiram la cette histoire yo heni manada mu jonja fond dans ton nay mituram wallahi ba ke fond dans des tsinaukaz. Et je dis non, ou pas sur Tinjema. Je ne sais pas si je suis en train de me faire des choses. Et je ne sais pas si je suis en train de me faire des choses. Je ne sais pas si je suis en train de me faire des choses. Je ne sais pas si je suis en train de me faire des choses. Je ne sais pas si je suis en train de me faire des choses. Je ne sais pas si je suis en train de me faire des choses. Même si je peux m'énerver, gamin du au camion du Obabo. Assalamu alaikum, mon frère. Oh, mon ami, tu ram. Oh, mon ami, mon kaya, ranzane, rivenzane, makalima, de jawafi, pour me mettre le gwenaï. Merci beaucoup. Merci à Zinimze, tu vois. Amon, amon. Je suis en droit ou direct, mais bon, l'on a participé à ma vie en Bokana. On doit donc avoir des enfers, nous, Namkera, Zibo. Mambo tura mwenye urongwa hakuu inga bandwa tungo jibwena ama wanawati itimalaba kwa so amba kwa so lewa wano. Ama unu mzaba nuko li zidirekse zinu virusi siyo wa sasa kanza kudwa njia. Sha nchua mwenye kabati mwanada mkubali ehalisia mwanahalima na fundu kana animlukti wana bizare. Sha ndi abangambo 77,000 siji hindrini na hindrini zina mkera. Ebanu zina kanza nuzi si ebanu ombona. Ebanu abu ya fanduwa le dalawe ya vona. Ya tuwafidia. Zabari quel que soit milliard ya kanza bone ani karadi wewe gamwelewa sasa ani sinjai ho ni sinjai yena ntizo na ntizo utijua kama la nikaka jambo wanmi commente mbavi ze ndiza hando ko dunga ukoka kunyume eno jo rongwa na ngingi kwanza bona mtiti wa blocking watu ka fine na blocking awa bwerza wa dorongo sana kera zi wandu wadu kama chwi. Waso wandwado wadoshde wajiruzene mbabe washdewe lewe izihalisi ke kiswa hina deba. Munga mchumambuka na mimi nga midawe bobo churam. Izi aksuzawe ya luriajiso. Nga midawe. Walewa nga sindawe. Nga midawe. Chwama nga sindawe. Mimi nga midawe. Asko wandungwa ani tujua. Katiru harmae orsuje ya he deba. Asko minja suive nrota ila rango mandwe ni. Sha wandwa njia waze direkte ya wandwa wajibuwa wambuka na menga mjibweze komantere nga bwambao gorongo ho siunga bwambao jago bwetshwele bano go tshikaro mbutsi nga jibono kanar balange mwana mtikatswe le wango jikaro ngo tshika mjibuji udomfaria ama mwana mshe yafima ngwele rongo wa le tshikaro ngo bwetshwela yasindawe msina zinjizo hamba bomze sha namkera dibwe hadisi ya funzi sikatswe le wana ani rata ban tshikirine le o mandoni nja paro isho kana jirani au mrukaza wanika mana halima sha hizo jomo zoni huno ari jirani kadhaa wala kadhaa wanika mana halima dhahabu abu hizo pia ngwa zanzao tena ebalo mandonesi kufundi akakomori e majirani wao akawamnika mana halima eske zidohamba au banda bazanzo zamba wanuno no banda banzo zambaba hizo ndizo nakanza njwe parce que mandoni hulanja parusha mru yavumbua kana mana halima hapati wazimru alafu hapa wanropi wa jamila mana halima ngwa zanzao shaba dabar tungoshi hapa hanga banru aruani kama na halima zinru imezidhabu amnika itusa deba umadoni hune escape nsijua ka umadoni sidoze dunga kushamfir kana umadoni fundi akakomori nja parasha kanga bo jirani daimila mwana halimu kana rudura je zinru raunika eske zinoko hizo butsira mu parozishi ya au banu nyumeni hunda baranzi rakaza découvrir nza mbogo e voilà parozishi ya chaitula tao de heri ne amani no salama hamadi zo sijua ufundi amba ukaya
na bonde watsa wakirtas ekirtas sosai nungo mahakama na watsonda warenge za nungo gazo ulala zihisi ya buha ni mwanadamu lona akili bidi ya rentede bainu ya joka ya avasa na mwende mwarenge cheka tika defame mwanalima gaja kawa bidi wafanya direct ikawa bidi wabale wedo mahakama wafanya direct wame ukanga so mahakama na sekirta sisani ulirenge na savasa garanzolo oneze kweli za fundiwani nungo yonyangu na banu wana kanza njie ngabu juzi fundi waka urongowa ngabu waelewa nai paski wanu kajamba hatuwa zuko laka tu ambaba katika huu shanga wamba hatuwa hambakana kana jadoro ndo akaseti ya towe mbavi wa haya dia jomdu kan hai shabala okuru supreme kwa ngabo papia iho yu abura kajakiru yedene ngebje paske hunu diho di hambe ya papia iho fundia fa yungwa ndo fundia fanya hindi ambu kana yema pesa ngao ya wana mwendeo mwende mwende ndi hatu ole papia iho shangara lewa ukana wanu wakumarenga wafanyo siyasa ukana wanzo besungo waharu kana fundi gujo kenda president dizu wafikirio esengo no kana na atodo msali eno atodo mbloke wani yende fikira hambe so hali fundi yalo yanziwa we hali fundi ya change wana dam hali ondo mdunga esengo afiko ni msedi wono afika nangu chika darenge komori ya irume na nisi tumu mile ende irume so jo fire o kana bese hatu jore ritu jo dunga elu akisilam hatu junde ya ngale mbabi yenti tojo ani ritu jo kama nada muslimo ndo kweli manaba ha ri devie carte muslimo ezijiriyo kabal karso ona kanga ho imanar mwe ha ai bo bo mo ntu dunge nyetsi muna jazeheri dunge ha zivu erdarasa zivu tiramo ndemze bloke ne jukan batsi jawa bloke bomze gasi da ani courage bon travail nyetsi ngunje jandia e hazivirendo ngo pone shar no nada mo inshallah heni mo nada mo jukonse yanjie nge libru shadow kaya batsike insulte c'est ça. Papa Saïdja, si vous avez Papa Saïdja, vous avez dit que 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 vous avez dit. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaykoum salam. Ya bombe sengo juye suje kao sha. Yonje maka ukazambasha atliba ango jokanga wandu wa kapture o. Watijo jabo waoneheli wakati bada nga ondani ngabo. Ngabo joto wa juanza wa kapture wa. Bangabo mapirati wanede muapeu. Akanga mwane kaguja bamba shatu. Awasa angu jonjia. Sangembabi zefikiraza. Singa si plenu jokwa zafikiri. Naya, assalamu alaikum, mon frère. Alaikum salam, Djabara. T'es mon frère, t'es mon frère, t'es mon ami, depuis petit, depuis Amoroni. Simram Dima, Zengodon Tipia, il partage. Je suis j'ai une coutu en Bahaouniste, il y a eu à Joshua Mouhimou, qui est master des années, Sablanenay, ou Toé, Mbabi Fkiraya, ou Jona Afdol. Okay, halena mbushile marhaba mpangwa leo mbujisao rangu hika mba maripara rituwezi izra tu. Nika mkudungo fanya na mneno mbusono wa jundu solution, awa nukajuja wa suita master di mardenu. Zabili nzano onese, wanazioni wa Jibrilu hika mba mimi, mumusive shati mnashoni wahi. Sadrimisi dongo mzifayenu wakati. Nika leo ngo mrepondeu, awa ngo mlea ondwa mjia fundi Jibrilu, na mumboni haki a 100%. Manandrini, ngobo kuisa ya oneswa, amba leo, ni kama dada hafu, baba hafu, fundwa hafu ngo ina bafta nzima. Mruto wa tia bafta ila, odo mzihim dada hawitowa. Odo mzihim baba hawitowa. Fundi dalale bafta ila, stadiri manakone sana mnayo yotibure. Stadiri mdokbala mbayo fundwa ho, yomda lazima umuanilie, umfanyile pia nungu zombwe na mgu duniani. Yani fundi yomda tukuziwa. Abo leo ni kanyo na zioni. Fundonya delwa, ganyina haki a 100% minga midingoni hanyu mumde mriyo. Hai kiswa ya one soye, benekea kiswa ya nabana mimi tijendongo hakuza usilamu usha yote kati simotabe shoni. Ekea kiswa ya kweli, njako hambilu andrabu. Abonye ganyina haki mwanile fundonya. Zabili. Hadisino, amfikiri ambayo ni karangu 2017.
taka Comores ka tika mahazi al exterior mahakama no tiadungu en vidéo en direct tampa kaya hisa en fikiri debani sai kazwa ibir zija leo je atalo debani ajahia c'est-à-dire que gobandui kambo wa pusewa wajadia ufundi wanazonwa he wahimwa revolte na wanu mudunga hani ondode yao rawafundi rawatu wafundi muadunga japaro wona mnashono wafundi atwa farahanzima ya heze rongo zajiri sha toujours muhunda wale wa mwana hali maradongo toze faraha même ce dernier temps juzi tilungu direct funda rongo manzutu hata faraha ya faraha zinunga zuruha oje c'est-à-dire que e famia mwana hali madopu so wanda namambe nungo fulana namambe nungo fulana agoze faraha zilioba nondodo wazito wangu nika leo nonoka jaka ajajuzi hadia ampua ani ndia ta ifami ya Jibrilu abo sisi karatu to salama ndio eba no leo ngwa tsahau ta fundi mbabe hade ziwa na bana muslimu wone samba lone kambri na fu na rungo vumbwa de senja mazahi lone kamba ba fundi akamidi hafu kajabidi runga ba fumidi na rungo de senja mazahi afanya abo quelque soit les x ne kamba ba Jibrilu kanamo ne kaka akafu Jibrilu nani nona rungo ngusira bidi rimchibu rimambia ba uslamu rungo amba mda rungo de senja mazahi. Alafu mimi amo pande yonu. Mimi ngamambo amambio no na zona Jibril. Ekafunda deziwa. Mtikenti ya ukana mbadi famia he warunga mbarwa tijibu. Nikafunda deziwa na mde ya chao. Wa wandu ya sinda Jibril wa wandu ya shuda sinao. Wa mabani hatu. Yelewa hani nunga jofanya kena jura urani ke wateze fundi sheri. Ino debanda mahakama. Nika debanda ina one sabala. Amba wajojo wafanya desharge. Jibril atoma pesa afanya décharge. Yorongola alamiable. Nikashindu shide mahakama aboka bjuka alamiable wako tena. Na mna laone saa wajujua fanyo waone saa mba abu narkubeleani basi ya Jibril toa 20 million. Rifanya décharge mba atoma pesa zise kaina ukiri na mnaju. Yo kaikiri debanda mahakama ya jige wa yafuna zizuma. Debanda mahakama ya funa zizuma. Aboka bjufanyo décharge abu tena. Elewa. Aboka bjufanyo décharge tena. Zabilintano nese et de bainu yo cour suprême avo yo lazimu tena na zino wasifundi Jibril mwelewe ya ukana ikritasi ulawa ilazimu jugement ya rashtaki cour suprême wa juge wa to jugement wa do je décider amba mapesa no yakubalinga tulona riflani avra riflani yo kasone samba lazimu washire mahakama darenge kirtasi ilazimu fa le jugement i avocat staki afanye appel ama cour suprême wa da joni notifice a don notifiwa amba voilà jugement ila wanu flan abo mimi leo ze famizino zombili ra famia Jibrilu ikama ngwa